Mwanchumuli gani ya tiang kwa legani ya sibiru vobie chiko soli asuko mwenye wabune klabu gienko yogi ya Kisii Queens nigo kia go keire go soa sensemo ya National Super League mayaga yogo kolio vya ase division ya Tangani ye season ye ya eta. Etimwe yu nigo ya tuwalitegi karabu igoro amonaba tiotirulia wa igaba anchobi nko ya soma wagani wa yome imeo mochobo songo elikuligiriria nchera yogo sirana vosyobu ya season ye nya yuera chake umutienyi ugocha. Abate nilibe klabu ekyo nigo baate abiru bali engete kutinye timwe yu asoko baletera abagosolia abaya. Eventi ya leo ambayo imefanyika ilikuwa ni eventi ya dina ambao ni timu ya Kisii Queens ya wasichana. Tumecheza kwa awamu yenye ilipita ya Division 1, tukawa tumequalify kuja NSL. Mwezi wa September tutaingia kwa NSL na tutaanza kwa kishindo, na tunahitaji wahisani watusaidie. Wahisani wakitusaidia ndio tuweze kujimudu kwa ile gharama ambayo ni kubwa tunatarajia kuwa naye kwa season ambayo inakuja. So kwa wale wenye wamefika kwa event ya leo tunawashukuru sana, na wale ambao hawakufika tunawakaribisha kwa moyo ambao ni wa dhati muweze kujiunga na sisi tuendeleshe hiki klabu cha wasichana ambacho ndio cha kipekee hapa nchini Kisii. So nimewashukuru sana mimi kama director communications, nawashukuru tena sana. Tunawashukuru wale wote waliotutolea kuja kusaidia wa team Kisii Queens. At least tumeona upendo mnao kwa hii team ya wasichana, na bado tunaendelea kuomba kwa wale wenye hawakufika, bado tunaomba usaidizi wenu. Hii team sasa inacheza NSL ambayo ni ligi kubwa, inahitaji pesa mingi. So we welcome and support from our well wishers. Uno yo minta te abrita te ta ngambi amono so osira mu atoire siri to korea rero na nto te to sa bona mogan rego to sira elinde team ya to so women national super league elinde na nde to ta to cheso mu ko season ya mo to ende KPL. I'm so happy to be here na nimesikia historia kidogo, sisi ni champions so I also happen to be a champion, so najua ile utakapokuwa champion. Sina mengi ya kusema, but ningeomba tu kila mmoja wetu, football, when the president anasema, SD Mangeka pia amenilea town sana, so inataka ushirikiano, mtu mmoja peke yake huwezi. So despite our differences, ningeomba tu unyenyekee kushirikiane ili wanadada waweze kucheza soka. Nadhani bila hao hatungekuwa hapa siku ya leo. So mimi ningeomba tu tuweke mchezo wetu pamoja, tusaidie wanadada pia.